wakati nani nyumba tena na Suma G Studio, the Mr. Waka Waka, the new boss in towni. Anakupatia huduma za kifedha Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa. Huduma hizi safi kabisa zinapatikana kwa Suma G Mr. Waka Waka. Bila kusoba si mtaalamu kupatia single pamoja na series ya aina zote. Yaani kila siku vitu vipya vinaingia ndani Suma G Studio. Pia ni muuzaji mzuri wa flash na memory card ambazo ni OG, yani original kabisa. Zile nyaya za deki AV cable nazo unazipata ni kwa bei nafuu kabisa. Bila wasi kusahau Suma G anatengeneza matangazo kama ambayo naona, na pia anatengeneza na kulipia kompyuta. Ni Suma G Mr. Waka Waka, the new boss in town. Anazidi kutamba naye wani. Twende kazi. Alright, ndani ya nyumba tena. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuzidi kuifuatilia hii hapa ya ukweli ambayo inaitwa The Last Warrior. Wako mitamboni kama kawize kama dawa. Wananiita top man selector singano lije mtoto boka. Vava. Mambo yamekaa sawa kabisa iwani. Mitamboni nasalia kwenye moja na mbili. Nikiwa na mtaalam Suma G Mr. Waka Waka, the new boss in town. Hapo Njoro ya bakery anatisha mbaya mbovu. Mimi utanipata hewani kupitia 0742 398 492. Hizo namba ni kwa ajili ya kazi na sio kwa ajili ya upanganga. Ukaanza kupiga simu unaulizia sijui nini, hizi namba za shemeji yangu. We ukome hizo tabia, sitaki kabisa. Yaani tuko kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo hapa kazi tu, mwanzo mwisho. Isambe. Tunasonga mbele na The Last Warrior. Hii hapa mitamboni kama kawizi kama dawa. Aha. Twende kazi. Alright, tunaendelea pale tulipoishia hatimaye basi. Ni nafasi ya 36. General aliokota ujumbe ule. Ujumbe huu umeachwa na watu wa Parangula. Nakumbuka washaingia katika sehemu ya maficho, tayari kabisa kuhakikisha wanaepukana na vita ambayo itazuka. Ujumbe huu kwa general kuwa na maana aliuchana chana. Taarifa zinakuja. Ambe mzee, inaonekana wazi hapa kuna sehemu kubwa zaidi kuliko tulivyokuwa tunafikiria. Kwa hiyo inaonekana wazi wanakijiji wamejificha na sio mbali na hapa. Ambe lazima wanakijiji watoe maelezo ya kujitosheleza kwamba mwanangu yuko wapi. Endeleeni na msako. Wataalamu wakaendelea na msako kuhitaji kujua mtoto mtaalamu yuko wapi. Wakati huo pia wanataji kujua wanakijiji wameenda wapi. Wataalamu walisonga hadi maeneo ya pa. Hasa mtaalamu kuangalia mashangaa nakutana na kitu hicho hapa. Kama bakuli ya waini. Aambia mzee kuna hii hapa. Na pia kuna mishale. Wamepata mishale iliyovunjika. Kwenda. Aambia twendeni. Sasa itakuwa ni kama uthibitisho, ina maana kwamba eneo hili ni wazi lilikuwa lina watu. Naendeka watu wabaya walifanikana katika eneo hili hapa. Lakini taarifa zinafika kule katika kijiji cha Kinaoya kwamba watu wa Parangulo wako katika matatizo. Sasa natakiwa kitoke kikosi kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzao. Hilo tatizo gani ambalo analo? Inasadikika kwamba general yuko na jeshi lake pale. Kwa hiyo inawezekana kuwa kuna tafrani au vita ikazuka. Amende kaa kuna tatizo umefanya. Tusijue tukaingilia tu mambo. Kwanza tuvute subira. Haiwezekani tukaenda hivi pasina kujua nini hasa kini cha tatizo. Ambe lakini ni wenzetu ambao tuliingia nao makubaliano kushirikiana katika hali zote, katika raha na tabu. Ambe ndiyo tumeingia makubaliano, lakini kama mtu atakuwa amekiuka makubaliano ya mkataba wetu, kumbuka itakiwa uchokoze. Je, kama umechokoza itakuwaje? Ambe haya, inabidi sasa vijana waende ijapokuwa hawajapata maelezo ya kutosha. Ambe lakini kuwa makini we binti. Usihitaji kuongozana katika mambo kama kila wakati, sawa? Umeelewa? Haya, kwa jina na mwenyewe mzee mzima Chang Juang.
Bado jenero anafikiria sana. Yuko hapo ndani ya parangulwa. Haya, ambia mheshimiwa kuna taarifa tumezileta hizi hapa. Tumekuta baadhi ya mishale na mabaki ya bakuli katika eneo la msitu. Ambia anaonekana Shifu na wenzake wanatuchezea. Sasa cha msingi, ingieni msituni. Yoyote ambaye unakutana naye msituni kama ni adui, amna kumwacha. Naonekana hao wananchi wanataka kutupanda kichwani. Sasa cha pekee ni kwanza kuwadhibiti. Jenerali anaamrisha sasa vijana wake kuwadhibiti wananchi ambao yeye hakutaka kuwapiga vita, lakini wamekiuka masharti, hawakutaka kumsaidia hata kutafuta mwanae, na kweli walijificha katika eneo lao la maficho ile hapa. Baada ya kuingia katika lile pango, walitokea katika eneo ile la maficho. Sasa wako katika eneo moja la msitu. Zeshila anauliza ni muda gani utatumia katika eneo hili. Inaonekana wazi hapa tuna familia, tuna watoto wadogo, na wakati wa usiku huwa kuna baridi kali. Sidhani kama watoto watavumilia. Lakini cha muhimu ni kwamba tupate usalama. Ambe tusiangalie kwanza hali ambayo imetukabili, tuangalie usalama wa nafsi zetu. Unajua ni mbaya sana kugombana na wanajeshi. Ambia ni kweli Shifu anachosema. Kupigana na wanajeshi ni kitu ambacho hakipendezi. Tuvumilie kwanza katika hali hii hapa. Alafu tutajua kile cha kufanya baadaye. Haya, wamesema wavumilie katika hali hiyo hapo. Watajua kipi ambacho watakifanya baadaye. Kumbuka ni sehemu nzuri kabisa, sehemu ya 36. Hichi kigongo kinaitwa The Last Warrior. General Tianjuanga akasonga na vijana wake upande wa mbele. Makamanda wake wawili ambao wanaamini mkono kushoto na mkono wa kulia. Mkono wa kushoto na wa kulia, yani mkono wa kuume na mkono wa kushoto maana yake. Okay. Alifika nao hapa na akaamrisha vijana. Katika hayo maeneo ambayo inaonekana kuna dalili kwamba kulikuwa kuna hatari, uende kama mwanae alikuwa katika maeneo haya, basi ianze kufanyika msako. Msako operation. Kupekua huku na kule. Ambe tukamate barabara hii huku. Ambia kwa hiyo lazima tujue kwamba familia zetu zinakaa katika usalama. Ambia ndio, shukrani naye anachangia. Ambia ndio, familia zinatakiwa ziwe na usalama. Asa nini tutafanya? Shifu ndio kiongozi kwa sasa, wataka kumsikiliza. Ambia najua katika wakati huu ni mgumu sana. Ambia lakini sijui kama tutafika katika ile lengo ambayo tumelipanga. Kwa kuwa malengo yanakuwa wakati mwingine ni magumu kuyafikia na wakati mwingine ni mepesi. Lakini cha muhimu, tuko pamoja, lazima tushirikiane vyema kuhakikisha kwamba tunasaidia familia zetu na maisha yetu pia. Ambia ndio, hilo ndo swala la pekee ambalo liko katika mikono ya kila mmoja wetu hapa. Haiwezekani tukaacha raia wakateseka, aliyekuwa sisi ni viongozi wao ambao tunaongoza tokea tangu na tangu. Ambia ni kweli, na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha usalama wao binafsi na wao kwetu. Mtaalamu alisema kitu kimoja kwamba kama watavunja mkataba na sisi tutavunja. Na maana kwamba mkataba gani? Kama watavunja mkataba naye atavunja. Haya, kwa mtaalamu ambaye anaitwa Taka. Nani Chiko? Aliteseka katika maisha ya pori. Kala msotwe, sio akachuma matunda gani akawa anayatafuna mdogo mdogo. Kumbuka bado ametoka damu nyingi sana. Uende kao mtaalamu akazimia eti. Hali yake ni mbaya mno, lakini ndio hivyo tena. Unajua tena wanajeshi kidogo wanakuwa wana roho ya ujasiri kutokana na mazingira ambayo amepitia. Kwa hiyo jeshi sio lele mama, ukisikia mtu ni mwanajeshi atakuwa mheshimu. Amepitia sulubu kadha wa kadha hadi kufikia kupewa majukumu ya kulinda taifa. Sio mchezo, na sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Ni kazi ambayo inahitaji mtu mheshimu mno. Haya, safari bado ni ya kumsakanya kijana ambaye anaitwa Chiko na kuwatafuta wanakijiji wa Parangulo. Pori ni kubwa mno, watu walitembea mchana kutwa, hatimaye sasa majira ya jioni wakaona wajipumzishe. Jenerali mwenyewe kachoka, alibidi akae. Kitu ambacho anawaza kichwani, anasema Chiko, mwanangu nitakupata, na kama kuna mtu amekutendea ubaya pia nitamjua tu. Okay.
Nyakati za jioni zilipita, timia sasa nyakati za usiku. Huku kwa wanakijiji wa Parangulo katika maeneo ya msitu, wakiwa wamewasha moto, mtaalamu naye ambaye anaitwa Ashifu akiwa anajifikiria. Uongozi amepewa kuongoza jopo la raia. Haya, binti naye ambaye ni Ali kanamuona Usha anasogea mbele. Usha anamfuata mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Lakini Shifo ana masikitiko sana. Binti ambaye anaitwa Alika alikaa kwanza kusikilizia. Kumbuka naye anampenda mtaalamu. Tumwana. Aambie mniambie nini ambacho nataka kuniambia sasa hivi. Aambie nimekuona umeboeka. Mwaka mwangu tutaka. Aambie nafikiria hatima ya maisha ya watu wangu ambao nimepewa jukumu la kuongoza. Sio rahisi kazi ya uongozi. Wakati mwingine nilikuwa nataka kukataa. Aambia lakini umekuamini ndio maana wamekuchagua. Unajua ukiaminika ukachaguliwa ukapewa nafasi inapendeza watumikie raia. Hoja. Usha. Nishangishwa. Unajua maisha ni magumu wakati mwingine. Unapokuwa unafanya maamuzi katika vitu viwili. Aambia ndio. Lakini inategemea katika hivyo vitu viwili kipi ambacho kinakupa hamasa ya kukifanya zaidi. Uendeka kile ambacho kinakupa hamasa ya kukifanya zaidi kaa kibaya kwako wewe pasi na kujua. Aambia lakini ni kweli. Na mimi na wewe imekuwa ni historia ndefu sasa. Maisha yetu yamekuwa ni hadithi. Nitegemea siku moja utakuwa pembeni yangu ukiniita mume, lakini kwa sasa unaweza kaniita kaka. Unajua imependeza hata na hivyo pia kuniita kaka. Ambia ni kweli inapendeza. Ambia kwa hiyo mimi niendelee kuita kaka. Ambia ndiyo inapendeza kwa sasa. Mtaalamu anaheshimu sana ndoa. Anaambia inapendeza kuitana kaka na dada. Haya. Ambia ina tabu. Mimi nitakuita jina ambalo unapenda wewe. Lakini siku zote tabaki kuheshimu na kukupenda. Ambia natambua hilo. Nami nitatenda hivyo hivyo kwako. Lakini Shifo, mimi swala la wewe kukuita kaka linaniwia vigumu. Nataka mimi na wewe tuishi pamoja. Ambia vipi kuhusiana na ndoa yako? Je, ndoa yako inaenda wapi? Ambia ndoa inaweza ikavunjika. Ambia nimekuelewa lakini sio rahisi. Hivi unadhani kweli mimi kukuita kaka inapendeza? Mimi msichana mzuri hivi na kuhitaji siku zote nikuite kaka tu? Ambia ushasikiliza. Tapendeza ukiniita kaka. Oh, ushaolewa. Sasa mimi nikiwa na wewe tena wewe ni mke wa mtu, itakuwa sio heshima na wala sio katika utaratibu wa maisha mazuri ya dunia. Haya, binti akurizika kumuita mtaalamu kaka, lakini ndio hivyo. Mtaalamu ambaye ni Shifu amemwambia binti niite kaka. Itatosha, itapendeza zaidi. Hatimaye sasa kumekucha. Wataalamu makamanda wanasonga mbele. Huko wanaita kamanda wanamuita Shifo. Chiko ambaye ni mtoto wa general. Wanamuita kamanda Kila mtu anaita kamanda. Kamanda kumbe yuko maeneo haya ya karibu na hao ambapo wanapita. Asa bonge ndo alikuwa kwanza kumuona. Haraka haraka akasogea. Kamanda. Jamani kamanda huyu hapa. Haraka haraka sasa wamempata kamanda mtaalamu. Kamanda. Wamempata kamanda mwenyewe. Chiko. Chiko anazinduka katika njozi yake. Anashangaa kumuona baba yake, anamwambia afadhali nimekuona. Baba. Aya. Baba kampata mwanae. Hatimaye basi baada ya jenerali kumpata mtoto wake, alimuuliza kile ambacho kimemkuta. Mtoto kutumia ramani za kijiografia, alimweleza katika eneo ambalo tukio lilitokea.
最有可能逃窜的方向 na akamwambia kwamba wananchi yao hawana tatizo. Alionyesha kabisa sehemu ambapo tatizo limetokea, na anasema anaweza kuidentify watu ambao walimletea matatizo. Bago! 在老林子的东北方向. Lakini punde si punde taarifa zinakuja kwamba kuna msafara wa raia wanaonekana unapita na silaha. Dear, 我们距离风... Baba, amna eneo baya katika msitu kama ili eneo la hapa na ili hapa pia. Haya ndo maeneo mabaya sana ndani ya huu msitu wa Parangulo. Kuna watu tofauti tofauti na pia kuna watu ambao ni waasi. Ndeka wale walionishambulia ni waasi, kwa kuwa sura zao walikuwa wamefunika, lakini nahisi watakuwa ni waasi. Aambia ina tabu, tutajua tu kupitia raia. Aambia basi inatakuwa tufanye petition baba. Aambia lakini zingatia kwamba wewe bado ni mgonjwa, kwa hiyo unaweza kubakia nyuma tukaendelea na hii kazi, lakini mtaalamu anasema iwezekani atafanya hii kazi. Haya, raia wanasonga mbele wakiwa na silaha. Na hatimaye wanajeshi wameshaingia makubaliano, wataki kushambulia raia. Wanataka kitu ambacho kifanyike hapa ni kwamba kuweza kuidentify watu ambao ni waasi. Taarifa zinakuja kwamba raia wanazidi kusogea. Taalamu akatoa hicho kitambaa. Yeye kumbuka bado ni mgonjwa, lakini akaamua kutoa kitambaa. Sasa amri ilitoka, raia wote wawekwe chini ya ulinzi. Jeshi likazunguka raia kizaza. Yaani hamna mtu kuchomoka baba. Eh? Mambo haya. Watu wakawekwa mtu kati unikuti. Eh? Tunawatia adabu ni balaa. Aya. Hakuna kusogea basa. Wazanaki unasema maska nyanza. Anaambia ni vyema basi mkasimama, tukafanya ule utaratibu ambao unahitajika. Sasa tunashangaa chikosi ulisadikika amekufa. Anaambia yote yanatokana na wewe. Tazama sasa, maisha ya watu wameshaingia katika hatihati. Anaambia chikoe, niko hapa kama ni mimi unanihitaji. Anaambia shifo, sikiliza wewe na raia wako wote, cha msingi kwanza watoto na wazee watangulizwe mbele, hatimaye mbakenye watu kwa ajili ya kufanya msako. Ndio kitu pekee ambacho napendekeza, hatutaki vita. Ina maana kwamba wazee na watoto wanatakiwa wasonge mbele, waende katika sehemu salama, hatimaye msako upite. Mtaalamu ambaye anaitwa Shifo aliwashauri basi fanyeni kama alivyosema Chiko, kwamba wazee na watoto wadogo wasonge mbele, hatimaye msako ufanyike wa kugundua watu ambao ni waasi ambao inasadikika wamechanganyikana na raia wa Parangula. Binti amependekeza kwamba Alika ndo sogea na watoto na wazee, lakini mtaalamu ambaye ni Shifo anamwambia sogea wewe na watoto na wazee. Ina maana kwamba Shifo hataki binti awe karibu yake, lakini binti anasema vipi Alika, kwa nini Alika asiende na watoto? Lakini mtaalamu akamwambia mimi kama kiongozi wako nimekuchagua wewe, naomba ufanye hivyo. Binti mpaka hapa sasa anagundua kwamba mtaalamu kama anamtenga. Aliwatangazia sasa wazee na watoto wasogee mbele, hatimaye waongozane na mimi upande huu hapa. Binti akawakusanya wazee watoto, hatimaye sasa anaenda naye upande mmoja, na kina mama pia nao wanachukuliwa. Haya, Shifu akiwa hapa anapiga mahesabu. Huu ndo msitu baba ambao wanajeshi wamewazunguka. Ambia alo, ambia ndio mheshimiwa, hebu fanya ile kazi ambayo inahitajika tuifanye tulio discuss jana. Sawa, kuna kazi ambayo walidiscuss jana wanataka waanze kuifanya. Ni kazi gani hiyo? Haya, binti ambaye anaitwa Usha ilibidi asogee na wazee wa kina mama na watoto. Ndio amri ambayo imetoka. Ambia hebu simameni kwanza hapa. Wanajeshi kitu ambacho wataka kufanya ni msako tu wa kutafuta hao waasi, lakini raia nao wamejihami, wana silaha, tena sio silaha chache, silaha za moto.
Binti anamwambia sasa umetufuata mpaka huku. Nini hasa ambacho unahitaji kutoka kwetu? Anambia mimi nahitaji kile kitu ambacho nimetendewa. Niweke usawa wake. Siwezi nikaongea nini ambacho kimeniguta lakini lazima tufanye kile ambacho kinahitajika. Anambia sawa. Fanya kile ambacho unapenda, sio una mamlaka. Haya mtaalamu, kitu ambacho nataka kufanya ndio hichi hapa. Kwa kuwa na mamlaka, aliamuru itendeke ile kazi ambayo anaitaka yeye wakati wanafanya msako. Lakini kijana mmoja katika wale vijana wa Prangulo, kuna kazi alielekezwa afanye na Shifo. Akawa anachungulia. Hapo. Ame naona wamejia sasa. Inawezekana tukafanya hii kazi sasa hivi. Haya wakadiskasi kazi gani hiyo ambayo anataka kufanya. Waliwasha moto mshale. Piga kwenye nyasi hizo hapa ambazo zimekauka baba. Mishale ya kutosha. Muona nyasi sikavu lazima zishike moto. Sasa zikashika moto, moshi ukaanza kupanda juu. Wanajeshi wako upande wa juu. Eh, moshi, moshi. Haya. Yaona Arusha. Sasa anaanza kula mishale ni kizaazaiti. Raia wakakinukisha baba. Mishale. Sasa hiyo ni mishale baba, raia wanawatandika wanajeshi na ni kinyume na sheria. Aisee, sijui itakuwaje. Mimi niseme sina la ziada, nafasi nzuri kabisa hapa ya 36. Tunaishia hapo baba, usikose nafasi ya 37 na kuendelea. Raia wameliamsha dude, wameanza kuwashambulia askari jeshi. Unadhani itakuwaje episode inayofuata ya 37? Mambo kama yatakuwa ni moto, si ni moto bala. Aisemi na kusi, usikose nafasi inayofuata. Topman selector Singano DJ mtoto boka. Adios, au revoir.